Mnajua mimi nilikuwa ANC. Na ni mzuri wa Kristo tunafungua mioyo. Na nilipokuwa hapo, hakuna mtu aliimba wimbo wa msali ya Mdavadi kuliko mimi. Mimi nilikampain ya Mdavadi mpaka nikaanguka chini. Lakini shetani hana aibu. Shetani hata haokopi bishop. Sasa maneno, na unajua your excellency, hata ndugu yangu Faruku wako hapo. Mimi na Cleo na Tindi Mwale, tulikuwa tunakula na wewe. Mpaka dakika ya mwisho, tukisema vile tutaunda hii serikali. Mpaka last minute, lakini upepo ikashika hapa nje. Nywele ikasimama kwa kichwa. Nikajipata niko Azimio. Sasa maneno ngumu. But your excellency, nataka nikuambie, kama ulikuwa na mtoto na amekusaidia kulima shamba, na mambo ni ngumu, mvua inyeshi, na amua anaenda Nairobi kutafuta kidogo, na mvua inyeshi nyuma, na we uvune, si mtoto atakula? So, hiyo ikulu, your excellency, hiyo ikulu, mnajua Biblia nasema, aliyeanza asubuhi, katikati, paka jioni mshahara ilikuwa moja. So hii ikulu, na si tafadhali your excellency, tutakula hapo na wewe. Tutakula tu na wewe hapo. Kwa hivyo sitaenda mambo mengi, mimi ni mtoto wenu, na karibuni sana, askofu anawapenda, na Bwana wabariki.